Baadhi ya wananchi wanaopeleka wagonjwa katika hospitali na vituo vya afya wamesema kwa sasa wanapokelewa vizuri na kusikilizwa kwa makini tofauti na ilivyokuwa hapo awali. Sisi tumekuja hapa majira ya saa 7 na tunashukuru mgonjwa wetu amehudumiwa vizuri, alikuwa na hali mbaya kwa ni mbeba. Tunamkuta mganga na kawa amerudisha huduma. Nashukuru sana kwa utawala ambao upo sasa hivi. Mimi mwenyewe sikutegemea kama sana na hii mkuu wa wilaya utakuwa ndio unatembea huko macho badala ya kulala unaangalia wananchi wanapata shida gani. Nashukuru sana. Na nashukuru madaktari wa hapa, hata nikiwapa ushauri mgonjwa wangu yuko hivi na hivi wananisikiliza. ITV imetembelea moja ya hospitali hizo ikiwemo ya Old Trumet wilayani ya Arumeru na kuzungumza na baadhi ya wagonjwa waliolazwa ambao wamesema kwa sasa wanapata huduma hata nyakati za usiku. Kwa kweli maneno yanahitaji sana. Wako vizuri kwa kikazi. Hawana tatizo, wanahudumia vizuri. Ndio. Na wanatembea wanapita zana. Nimekuja Alhamisi hapa lakini naona huduma zinaendelea vizuri kabisa. Kuhusu hatua iliyofikiwa kupeleka vitendea kazi na vifaa tiba katika hospitali na vituo hivyo vya afya, mganga mkuu wa mkoa wa Arusha Dr. Timothy Wanonji amesema pamoja na mafanikio hayo, nguvu kubwa imeelekezwa kuhakikisha kuwa dawa muhimu zinapatikana katika maeneo yote, ambapo kwa sasa zinapatikana kwa zaidi ya 95%. Tuendelee kuboresha huduma na upatikaji wa dawa kwa 100%, ikiwezekana 100%. Tunapaswa kuweza kujiunga na huo mfuko wa afya jamii. Hivi karibuni watendaji wa wilaya ya Arumeru wakiwemo wakuu wa idara za afya wamejiwekea utaratibu wa kufanya ukaguzi wa kushtukiza kwenye maeneo yote ya kutolea huduma hasa nyakati za usiku, utaratibu ambao unaongozwa na mkuu wa wilaya hiyo Bwana Jerry Muro. Tumeamua kufanya hivi, lengo ni kuhakikisha wananchi wa wilaya ya Arumeru wanapata huduma bora za afya hata kama ni usiku saa 9. Majira kama haya tunachohitaji ni wananchi wetu wahudumiwe, na sisi kama wasimamizi wa shughuli za serikali katika wilaya tunachojitahidi ni kuendelea kusukuma mambo yaende mbele, kuwastua, kufuatilia na kutazama nini kinatolewa. Na huu ni mwanzo, tutakuwa tunajiwekea utaratibu kila mwezi tutakuwa tunafanya ziara kama hizi za kustukiza mara 2. Lengo ni tufike sehemu wananchi wetu wapate huduma bora. Kutoka hapa Arumeru mkoani Arusha, mimi ni Asraji Mvungi wa ITV.